kubwa kwa watu ambao na wale tumewapatia heshima kwa ni watu wa kulinda mtu na mali yake, kutumia ile vyombo ambao mepewa kumaliza watu ambao hawana makosa katika hii area Takwel. Wale ambao wataweza kufika pale ni area ambayo kila mtu just a cosmopolitan area. Kuna village inaitwa Lorokon ya jamii ya Turkana, lakini wapokot pia wako ndani. Then upande wa Takwel ni mali pa KFDA na Kenichen, wafanyikazi watu wa kutoka Kenya mzima, engineers nani nani wanafanya kazi pale. Alafu sasa hii boma ambayo maskari wa jeshi walituma wakitumia ile drone, gakuja drone, yes, gakuja ikatwanga mpaka hata watoto wa shule, mmoja amekufa, wengine bako wako hospitali. Na sisi, mimi nikiwa mjumbe pale, tumejaribu sana wale wazee wa area hiyo, makanisa wamekuja pamoja kuweka hii jamii pamoja, mpaka inafika mahali kama kuna kitu like now tuko na shule ya secondary inaitwa Takwel mixed second school. Ikiwa mwenyekiti atotoka upande jamii ya Pokot, ya vice chair naibu wake anatoka upande wa Turkana, alafu yule PTA chair na nini natoka sasa wale wengine wasasi. Ni kwa sababu ya heshima ile, kuona kwamba hata watoto waone kwamba watu wao wako pamoja. Hii nikizungumza hapa hivi, nimeelewa, nimejua, si mara ya kwanza kuona vitu kama hii. Wakati wa Moi alileta kitu naitwa nyundo operation, Gaiseri Telet ndiye alikuwa anaongoza, lakini hakuna matunda ambayo ilitoka vizuri. Ilete chuki kati ya wananchi na watu wa security, kwa sababu ilikuwa ni kutumia nguvu mpaka jina ya helicopter ambayo jeshi walikuwa wanatumia tukapandika jina naitwa lottery. Na hiyo sasa hata ikipita watu naanza kukimbia, nasema hapana, hii serikali ni mbaya. Kibaki alipoingia akaleta yake naitwa dumisha amani operation, jeshi wale walikuwa wanapiga watu ndio wanakuja kuuliza wananchi ni nini inawasababisha ninyi watu wa West Pokot kuingia Transaya. Watu nasema tuna maji wakati wa kiangazi, engineers kutoka jeshi wanakuja kuchimba maji, wakaweka hema kubwa, hata nyumba ni kidogo ya kama hospitali, madaktari wanajeshi wanakuja kutibu watu, vijana wanapepo na ile malori kwenda kucheza ya kutoka Transaya, kutoka West Pokot, kutoka pande wa Turkana Kachaliba, watu wakaingiana namna hii. Mpaka sasa huwezi kusikia jambo mbaya kati ya watu wa Trans Nzoia na watu wa West Pokot. Ni kwa sababu, lakini ile nyingine ya nyundu hakuna kitu ambayo ilifanya. Sasa huyu hii serikali ya sasa imeingia, hata wenyewe hata wakaribii watu, ni kutumia hiyo mashine ya drone kuweka bomu ndani na kukonga mali, hata nakoka hata juu imekonga mbuzi, imekonga ayena ama imekonga nani. Hata kuongea peke yake hakuna. Waziri alikuja mara moja upande wa West Pokot, tulifanya kwa area Peter Lochakapong, mheshimiwa Sigor. Na hiyo ni moja peke yake, alafu akaenda tena upande wa Jessica. Line moja tu hivi, walilala, alifanya hapa, akalala kesho yake akamaliza huko, mpaka sasa hajarudi. Wale ambao wamepewa jukumu, na unajua hata katika vile Mungu aliweka mwanadamu, ukiwa kiongozi na damu inamhakika wakati wako, hiyo damu yote inaenda kulaani wewe. That's why mimi najaribu kwangu kuona kwamba kila mtu yuko pamoja. Lakini ukienda kapenguria saa hizi ni cosmopolitan area, wakikuyu nani, lakini uweze kujua nani huyu. Hata imebidi sasa tuoe kila kabila ndio watu waingie pamoja, kwa sababu tunaona kwamba hiyo ndio raha yetu. Kwa hivyo nataka niambie serikali, especially Kindiki, kwa sababu yeye ndiye anaongoza hiyo kitu, yeye ni lawyer, lakini naonekana yeye anapenda fifo, watu wakufe, anasherekea na kupiga makofi wakati watu wanakufa. Hiyo sio njia. Na naambia hata mheshimiwa rais, tulikubaliana na tukafurahi kwamba okay, wanajeshi wakienda pale watalete uhusiano mzuri kama vile ya Kibaki ilifanya. Hata mwenyewe alikuja maombi pale Kapenguria makutano, na kaidi akaambia watu kwamba hii serikali yangu italeta ninyi pamoja
watu wakapiga makofi. Kama vile mmesema yote ni kabila moja. Hatutaki kutaja mimi mwenyewe sitaki kutaja oh, hao ndio wamefanya hii. Hii ni serikali ndio wamefanya hii makosa. Hata Turkana wajafanya. Hata Sagire kati ya hii kwa sababu watoto wote wanasoma mahali pamoja. Kati ya hii wenye umeumia hata wale wengine wameumia namna hiyo. Kwa hivyo nataka niulize tu wale security wako pale. Hii kitendo ambayo imefanyika. Mpaka wajue kwamba nani alifanya hiyo kitu. Na Mungu atatusaidia. Ili nimalize kwamba na ndio niseme kwamba sangine ya serikali ndio inachochea hii communities. Walipeana KPR, NPR kwa upande wa jamii ya jirani. Akawacha hii ingine. Wewe unafikiria sasa ikiwa huyu hata watoto wako ukiba huyu ukali, huyu mwingine usipopatia, huyu mwenye atakosa atakuja na nguvu na kunyang'anya huyu kwa nguvu. Lakini ukimba mtu kidogo kidogo, alafu mwingine anataka kuchokoza mwingine anambia wewe nini unachokoza mtu na nimepatia namna hii. Kama vile nasema Kibaki alikuja akaweka watu pamoja. Sasa hata kama mtu kutoka Westport heri yangu aingie Transoya. Nimechokozi huyo. Nini napeleka Transoya na kuna maji hapa hivi. Sasa saizi watu wa Transoya wanakuja kufanya biashara bandei. Sisi tunaingia huko tunafanya pande ile nyingine na tunafurahia hiyo amani. Hii sehemu ya chini ni serikali ndio inachochea. Na sisi serikali nyingine ni hii. Hata mimi ni member ya UDA. Na regret kwa nini nilichakua hii. Ambaye inaletea hata sangine itafanya nisiende binguni. Naomba msamaha Mungu. Mimi naitwa Peter Luchakapong. Mimi ni MP wa Sigor katika county ya West Pokot. Na nataka niseme ya kwamba jana ilikuwa ni siku ya usuni kubwa kwa wakaaji na watu wa West Pokot County. Kwa sababu jana tulipoteza watu wanne safari moja. Tulipoteza watu wanne kupitia serikali, wale ambao tunawaita KDF, Kenya Defense Forces, walirushia watu magrenade na wakawaua papo hapo. Kuna wale ambao wamejeruhiwa na saa hizi tunapoongea wako katika ile inaitwa critical condition katika hospitali ya rufaa ya Kapenguria, na sasa wanakuwa referred tena kwa hospitali ya Eldoret. Na ni aibu kubwa kwamba serikali badala ya kulinda watu na mali yao kutumia vitengo vya usalama, wale ambao walitumwa sehemu ile kwenda kuweka amani kwa ile inaitwa ambayo dumisha amani operation, wao sasa ndio wanalete fifo, wanalete maafa kwa watu wetu. Ni aibu kubwa. Sisi tulifikiria kwamba wale wakaenda pale wataenda kudumisha amani na kulinda maisha ya watu. Jambo ilitokea ni kwamba wakati majirani wetu walikuja wakaiba mifugo